Sasa wacha tukae serious kidogo. Kitu nimekuja kugundua kwamba wanaume wa Kisii ndio wako na pesa Kenya. Especially young age. This wanaume wa vijana wa Kisii wenye wako America, wanasumbua sana. Wanapea Kenyan ladies sleepless night. Kwa sababu demu yoyote Kenya saidi demu yake ni kudate kijana mkisii mwenye anaishi America Minnesota. That's it. Si mkikuyu, si mkalenji, si mjaluo. Wewe ushaona demu jamamgani hapa makabila ngine Kenya hata we mkikuyu anakufiwa na wanawake wa Kenya. Hakuna. Ona. Mara ya kwanza, Kithi Brint, hakaleta. Sialenda Kenya. Akatuletea chai ni mwanaume mkisii. Shelton akachomana huko Kenya ni mwanaume mkisii. Jana kuna huyo anaitwa Omare na Tiffany. Tiffany ama inaitwa Tiffany. Tiffany, eh? Unaona? Na huyo Tiffany sasa wewe utachomwa na mafuta. Mafuta ya nini? Mafuta ya petroli. Mafuta ya gari ama mafuta ya kupikwa kimbo ama sikiza kuna mafuta ya kimbo utachomwa na mafuta ya salad bar kama si mafuta ya kimbo wewe endelea kucheza cheza na hao wanaume wa America wa Minnesota. Unajua America wanaume wa Minnesota wamesota sana juu wanapiga job sana 16 hours every day lakini bado wamesota wa kutumia do hapo Kenya alafu ucheze na wao bro oh my sister not bro my sister utachomwa mkundude itachomwa I'm telling you kuchomwa part 2 loading at least ule Arnold Menta aliponea chupi chupi. Arnold Menta aliponea chupi chupi. Hakuchomwa. Lakini Masirini yeye alichomwa. Sasa Tiffany atachomwa na mafuta ya kimbo sasa. Wait and see.